venye tulienda kwa babangu alizidi kukunywa pombe na kujidunga dawa za kulevya. Sasa akijidunga siku yenye amejidunga na amekunywa pombe, anakuja anatoa nguo mbele yangu. Mpaka saa zingine alikuwa akikuja akiingia ananivuruta kwa kitanda yake. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia sitaki kitu kingine, ni wewe nataka. Akaanza kunitoa nguo ya ndani akairaruanisha. Siwezi kuambia ni nini alinigonga nayo, na akanigongea na hapa nyuma. Hello Tuko family, my name is Kingori Wangeshi. Welcome to another episode of my story. Imagine a situation where your stepdad chases away your mother but makes you his wife. That's the story we're about to hear from our guest today, Monica. Come with me. Kwa majina yangu naitwa Monica Wanja wa Itherero. Kuzaliwa nimezaliwa Jabine, Radmark. Nikarelewa huko, nikafikisha miaka ya kuenda shule. Nilienda nursery huko, nikasoma nursery. Lakini kwa bahati mbaya babangu akapata ajali na akapasa. Tukabaki na mamangu na tuliendelea hivyo na mamangu mpaka mamangu akafika mahali akafukuzwa huko na brother za babangu juu ajazaa kijana huko. Kwa hiyo boma mamangu alikatalia huko, lakini walimchapa na wakamfukuza kwa sababu hakuwa amepata kijana, mtoto wa kiume. Ndio mamangu, shosho yangu alikuwa anaishi Karate. Mamangu akakuja huku sasa Karate. Tukaanza kuishi mimi na mamangu na shosho yangu. Tulikaa kwa shosho yangu. Sasa ulipokuja hapa uliendelea na masomo? Sikurudi shule. Kwa hivyo ulianza tu masomo na ikaisha? Tulikaa huku na shosho yangu na mamangu, lakini hiyo shamba tulikuwa tunakaa ilikuwa ya anko yangu. Sasa venye shosho yangu alikaa, mwili ikaanza kumuremea, akaanza kufura miguu, macho ikapotea. Anko yangu alitoka, alikuwa anaishi hata yeye huko Jabini. Akatoka huko, akakuja huku. Akakuja na akamchukua, akaenda naye, wakatuacha kwa hiyo shamba. Tuliendelea kukaa hapo na mamangu na tukaendelea na maisha mazuri. Lakini venye tulikaa kama miaka 2, mamangu akaanza sasa kunitafutia shule juu bado ninaenda nikiwa mkubwa. Ndio anko yangu alitumana, akatuma mtu akasema hiyo shamba ameiuza. Na kwa ameambia mamangu, akapewa notice ya mwezi mmoja. Mamangu alienda na akatafuta nyumba huku tu Karati, pale Karati kambi. Na tukaanza kuishi hapo. Tukaishi hapo na mamangu akiandaa vibarua. Tukakaa, hakunipeleka shule, hakuwa na hiyo uwezo ya kunipeleka shule. Tukaanza kukaa, tukakaa kwa muda mrefu. Ndio mamangu alipata mzee na sasa akaolewa. Bwana. Akapata bwana. Akapata bwana na akaolewa. Lakini hatukuenda hiyo siku tu kwa ule mzee wa mamangu. Tulikaa kwanza kwenye tulikuwa tumekomboa nyumba. Lakini nilikuwa naona huyo anakuja, anaenda, lakini mamangu hakuwa ananiambia huyu ni nani. Lakini ilifika mahali na akaniambia huyu ndio babako. Nilifurahia sana juu aliniambia atanipeleka shule. Huyo babangu sasa akaniambia atanipeleka shule. Akaniambia mambo mingi mazuri. Nilifurahia sana na tukahama huko, tukaenda kwenye huyo babangu alikuwa amepewa nyumba ya kukaa, kukaisha. Hiyo nyumba alikuwa anaikaisha. Ndio tulikaa huko na mamangu. Tukitoka pale, mamangu alikuwa mjamzito wa sister yangu huyo mkubwa. Tulienda tukakaa na mamangu akajifungua. Kujifungua hapo ndio babangu alianza kugeuka, akaanza kuchapaga mamangu juu alikuwa anakunywa pombe. Lakini sasa venye tulienda kwa babangu hakuwa anakunywa pombe sana, kidogo kidogo. Lakini venye tulikaa alizidi kukunywa pombe na kujidunga dawa za kulevya.
Sasa akijidunga, siku yenye amejidunga na amekunywa pombe, anakuja anatoa nguo mbele yangu. Akikuta kama tujakula chakula. Ngoja kwanza. Wakati amejidunga dawa, anakuja anatoa nguo zote mbele yako. Na ulikuwa na miaka mingapi saa hizo? Nilikuwa mdogo. Nilikuwa mdogo. Siwezi kumbuka nilikuwa na miaka ngapi, lakini bado nilikuwa mdogo. Sasa mimi nikiona ametoa nguo, mamangu alikuwa ananificha. Hiyo nyumba tulikuwa tunakaa one bedroom. Ananificha. Ananiambia kana huko, babako ni kulewa amelewa. Tukaendelea hivyo, mamangu alimvumilia. Mamangu anachapwa, bado anamvumilia. Lakini sasa akianza kumchapa, atamwanza mimi. Anamwambia hata ulikuja na mtoto, ananiambia nimpeleke shule. Kwani wewe una mikono? Anamtusi mbele yangu. Sasa mamangu ananiambia usibebae babako vibaya, juu ni kulewa, anakuwa amelewa. Lakini kama si mlevi ni mzuri. Ako sawa, ananiomba msamaha. Mimi namwambia sina ubaya. Mimi najua tu, najua utabadilika. Ndio tulikaa. Mamako alikuwa anaomba babako msamaha. Sasa babangu ananiomba msamaha. Wewe? Sasa juu ataambiwa na mamangu venye kuliendelea. Anakuja ananiomba msamaha. Anakaa kama siku 3. Tena anatumia zile madawa. Anaanza tena kunichapa. Sasa mamangu anaanza kuulizana mimi. Na yeye mamangu anafukuzwa nje. Baka saa zingine alikuwa akikuja akiingia ananivuruta kwa kitanda yake. Sasa wanaanza kuulizana na mamangu, kwa nini unavuruta mtoto kwa kitanda yako? Sasa mimi nilikuwa nafikiria ananivuruta nilale sasa aende achape mamangu. Ndio tulikaa nikasikia akiambia sasa babangu, unajua huyu mtoto atakuwa akikubeba vibaya, wacha kushinda ukimgombanisha, ukimpiga. Tulikaa hivyo na mimi nikazoea babangu hivyo na nilikuwa ninampenda hivyo. Tulikaa na mamangu akapata mimba ingine na tukakaa na akajifungua mtoto wa pili. Alipojifungua mtoto wa pili, babangu alitiwa kazi kampuni, alikuwa anafanya kibarua ya mjengo. Akaitiwa kampuni ya maua Panda. Alianza kufanya huko na akakuwa mkubwa. Juu ya upole wake akakuwa mkubwa. Venye alienda huko aligeuka akaacha pombe. Akaanza kufanya kazi vizuri. Sasa huko ukipewa nyumba, ukipewa kazi huwa unapewa nyumba. Akapewa nyumba huko na akaanza kuishi huko. Tulikaa na mamangu akamwambia, akamuita akamwambia, juu umepata kazi, nataka upeleke Monica shule. Juu amekaa sana na amekuwa mkubwa. Alimwambia ni sawa, wacha nione hii mwezi kama tutampeleka. Alikaa sana bila kukuja nyumbani. Mamangu alienda kumwangalia akapata yuko ako kwa kazi. Lakini akiwa hapo akaambia babangu alioa bibi mwingine. Mamangu juu ni maneno ya kuambiwa, alikuja akanyamaza tu juu hawezi niambia. Alinyamaza, lakini mimi nilisikia akiambia rafiki yake, nasikia mzee wangu ameoa. Nikashindwa mamangu anasema nini. Nilikuwa sasa na huko ndani, lakini nawasikia wakiongea wakiwa sitting. Akamwambia alioa, lakini nitachunguza juu ni maneno ya kuambiwa. Mamangu alikaa akalea huyo mtoto mdogo mpaka kakafikisha mwaka moja kama babangu hajairudi. Ndio mamangu aliendaga huko kumwangalia ni nini akujagi, atumagi pesa ya chakula, kwani nini naendelea. Ndio aenda akakuta huyo mwanamke alioa hata ako karibu kujifungua. Mamangu ni kurudi tu alirudi. Sasa hapo siwezi jua alifanya nini. Lakini akakuja. Lakini venye mimi nilitoka kucheza nikakuta mamangu akiwa analia, nikamuuliza ni nini. Hapo ndio aliniambia ni venye babako ako na bibi mwingine, hakunificha. Nikamwambia usijali, bora atusaidie. Alitoka huko kwa kazi na akakuja kwenye tulikuwa tunaishi na shopping mzuri. Akakuja na akaomba mamangu msamaha. Akamwambia yeye alifanya hivyo
ni kujikuta alijikuta. Mamangu alimsamehe na akamwambia ni sawa. Babangu tulianza kukaa tukiwa mimi na babangu. Venye tulikaa, babangu alirudia hiyo mwezi, alikuwa amepewa leave ya mwezi mmoja. Alianza alianza kukunywa pombe, kurudia ile pombe na kujidunga zile madawa. Mamangu alimuita akamuuliza, "Suri niambia umebadilika?" Sasa alikuja akaanza kunichapa kwa nyumba akiwa mlevi, juu mamangu amemuuliza hivyo. Akaanza kunichapa akisema hata huyu mtoto sio wangu, atoke aende. Mamangu akamuuliza, "Mtoto ni mtoto na mtoto ni wetu sisi wawili." Sasa hiyo mimi nimekaa hapo nimewaangalia, ndio mamangu aliniambia toka hapo na uende na uko ndani. Mimi nilitoka hapo. Nakumbuka tulikuwa tunapika chai. Hiyo chai babangu alianza kutoa zile nguo na akakojorea ile chai. Mamangu juu hakuwa anataka nijue, lakini mimi nilikuwa nachungulia. Ndio akianza kupika mamangu mimi nipige nduru. Mimi nilikuwa nachungulia. Akaonga ile, sasa mamangu alijifanya ni kumrusha, babangu amemrusha, akamwaga ile chai. Lakini mimi niliona mpaka babangu akikojorea ile chai. Akamwambia, "Utaenda hata uniachie watoto wangu nitaweza kulea. Hata nimepata mwanamke mwingine mzuri hata kukuliko wewe. Toka muende na huyo mtoto wako." Mamangu tulifukuzwa usiku. Tukaenda na nyumba zingine ziko na hapo. Na hapo mlikuwa na hapo chini. Zijamalizika hata saizi zijaimalizika za mawe. Tukaenda hapo. Hapo ndio tulilala juu kulikuwa usiku. Tukalala na mamangu hapo na watoto wetu. Asubuhi mamangu akaniambia, "Mtarudi huko mkiwa wewe na watoto, alafu mimi nitakuja." Ndio sisi tulirudi, tukakuja baka kwa nyumba tukukuta babangu. Sasa kwanza tulituma huyu sister yangu, lakini bado siku hiyo kalikuwa kadogo. Tukakatuma kakuja kaangalie kama babangu wako. Kakakuja kakakuta nyumba haijafungwa na babangu hayuko. Ndio kalikuja mbio kakatuambia hayuko. Ndio tulikuja tukaingia kwa nyumba na mamangu akatuambia, "Pikeni haraka mkule kabla akuje." Tulipika na tukakula. Tukikula babangu akafika. Kufika alikuwa mlevi, akaanza kutuchapa tu kwa tumemalizia kukula. Tukaonga na hizo chakula. Anaanza kutupa nguo nje, kutupa masahani. Sasa watu wa hapo kwa hiyo proto wakaja hapo nje. Ndio mamangu alituambia kaeni kwa nyumba. Babangu alipiga mamangu hakutoka nje. Alinyamazia huko ndani. Ndio alirudi akatoka. Babangu akatoka akaenda. Akasema nikirudi huku nisiwakute. Mamangu akakaa hapo chini, nikamwambia, "Mamu, kuliko baba kupige hivi, si tutoke kwanza tuende alafu tutarudi." Mamangu alikataa. Ndio tukakaa mpaka saa 1. Babangu alikuja saa 1 na akarara. Kurara mimi niliona mamangu yani kutoka hapo nyuma alikuwa anafanya mpaka anaweza toka asubuhi, sijui ni stress, anatoka na kamisi nje. Namuuliza, "Kwani mamu javaa nguo ama ni nini?" Anarudi tena. Naona alikuwa mkorino. Naona ametoka bila kitambaa. Namuuliza, "Mamu, ni nini leo? Hujafunga kitambaa ama umefikiria nini?" Ndio anarudi, unaona amestuka, anarudi. Saa siku moja tulienda kucheza na watoto. Tukakuta amechonga waru, ameacha waru, amepika makoro. Ndio maganda. Ndio sasa ametupikia tukule. Sasa mimi nikakuja nikamuuliza, "Mamu, kwani iko wapi chakula?" Ati ndio hizo nimewapikia hapo. Anaanza kunyonga huyu mtoto mdogo. Sasa aka kijana. Naona anakanyonga kabisa. Namwambia, "Mamu, ni nini unafanya?" Sasa hapo ndio niliona kama mamangu, mimi nilikuwa nasema amekuwa mwenda wazimu. Nikashindwa nini mamangu anafanya vitu si za kawaida. Sasa mimi ndio nilikuwa nachukua hizo waru napika. Juu akienda kama sasa ameenda kibarua, hiyo ugonjwa imshike.
ataanza kama ni waru alikuwa anachimba juu sana alikuwa anaenda vibarua za kuchimba waru. Anaanza kuokota waru za wenyewe, viazi. Anaanza kuweka kwa ndoo, anaanza kusema ati amepelekea watoto nyumbani. Sasa aliacha kuenda kibarua juu mama mwenye walikuwa anaenda na yeye alikuwa anamwambia wacha kuenda, mimi nitakuwa nikikuletea kama ni hizo waru unataka. Ndio huyo mama aliniita akaniambia mama yako anagonjeka depression. Kwa hivyo msimpe stress. Mimi nikamwambia ni sawa. Na akaniambia urudi kumuongelesha sana. Mkikaa msinyamaziane kwa nyumba, unamuongelesha. Nikamwambia ni sawa. Huyo mama alikuwa anakuja, alikuwa rafiki ya mamangu sana. Alikuwa anakuja kwa nyumba, anatuangalia venye tuko. Sasa hiyo usiku babangu alikunywa pombe, alichapa mamangu sana. Hiyo usiku tukiwa tumelala. Akachapa mamangu akatoka na akaenda. Mimi sijui alitoka saa ngapi, hapo siwezi sema alitoka saa ngapi, lakini asubuhi mimi sikumkuta. Asubuhi nikiamka, lakini nilikuta line yake ya simu ikiwa nini na huko ndani kwa hiyo room walikuwa wanalala. Juu mimi nilikuwa nalala kwa kiti au wanalala bedroom. Sasa mimi nilikuta line ya simu ikiwa imevunjwa imewekwa na huko ndani. Nikasema hii line ni ya nani? Lakini mimi sikushindania. Lakini babangu alikuwa bado amelala. Mimi asubuhi nikaamka nikatuma huyu sister yangu nikamwambia enda ulize baba mama wako wapi. Ndiye babangu aliniambia ati mamako si alienda vibarua zenye anaendaga. Mimi sasa nikasema labda alienda kibarua. Tukaanza kukaa. Mamangu kutoka siku hiyo hakurudi tena mpaka wa leo. Hadi wa leo? Akiendaga hivyo. Hujui kwenye alienda? Sijui kwenye alienda. Babangu siku hiyo akatoka jioni akasema ameenda kumwangalia. Tulikaa na babangu mpaka akamaliza relief yake na akarudi kazi. Sasa mimi nilikuwa nakaa na watoto, yeye anaenda kazi, lakini alikuwa anakuja siku mbili, analala na huko siku mbili. Mimi nikaanza kukaa, nikaanza kukaa na watoto. Kwa anatuma chakula vizuri, lakini alikuja ilikuwa siku ya Saturday na kulikuwa December. Akakuja akaniambia alinunua nyama na akanunua maziwa. Akaniambia upikie leo watoto na hiyo nyama na uwapikie chai ya maziwa. Nikamwambia, akaniambia atarudi. Babangu alienda akakaa. Venye alikuja kwa nyumba, ilikuwa nimembakishia ugali na ile mboga. Nikamwekea akasema hataki. Mimi nikaziweka na nikaacha ameenda kulala. Juu sister yangu na huyu brother wangu walikuwa wanalala na huko ndani. Mimi nilikuwa nalala sitting. Wakaenda kulala. Sasa mimi nikaambia sister yangu Junior alikuwa amesha kwenda kulala. Nikamwambia na urudishe mlango ya bedroom. Akaniambia ni sawa. Sasa babangu alimwambia wachana mlango ikae hivyo, kuna mahali naenda. Mlango ikaachwa hivyo na mimi nikalala. Sasa usiku kulikuwa usiku kabisa. Nikasikia mtu ananini hivi. Na juu sister yangu alikuwa anaamkanga ananiambia nimpeleke choo. Mimi nikafikiria labda sister yangu, nikamuuliza ni nini unaniguza unataka kwenda choo? Babangu alinifunga mdomo. Nikamwambia ni nini? Kwani ni nani? Nikaanza sasa kuitana. Amenifunga mdomo hivi, ndio aliniachilia akaakisha stima. Mimi nikaona ana nguo ya mtu ako hivyo. Sasa mimi nilifunga macho. Nikamwambia huyu baba siende uvae nguo alafu ukuje uniambie ni nini unataka. Akaniambia sitaki kitu kingine, ni wewe nataka. Nikamwambia siende kwanza uvae nguo ni ukuje tuongee. Akaniambia hapana, ni wewe nataka. Mimi nilianza kuita sister yangu. Akaniambia unafikiria hata ukimuita atasikia? Atasikia. Akaanza kucheka. Mimi sasa nikashuka kwa kiti, nikakanyanga miguu chini. Akaniambia unaenda wapi? Akanirusha. Mimi nikaanza kumwambia ni nini unataka? Akaanza kuniambia ati
mimi wewe si mtoto wangu, hata nikiweza lala na wewe huwezi shikwa na laana, na ni mimi na wewe tu tutajua, hakuna mtu mwingine atajua. Mimi nilimwambia hapana baba, hivyo ni vibaya. Alianza kunitoa, nilikuwa na dress, akaanza kunitoa nguo ya ndani akairaruanisha. Mimi nikamwambia hapana. Sasa mimi nilikuwa nakimbia kwa mlango, nifungue mlango nipotee. Sasa alichukua, siwezi kuambia ni nini alinigonga nayo, na akanigongea na hapa nyuma. Na nikaanguka kutoka hapo. Hapo ndio alinishika. Sasa yeye ni kama alifikiria ameniua. Alienda akanirusha na huku chini mahali kuna tupago takataka. Kutoka hapa ni mbali lakini na huku chini. Akaenda akanitupa shimo ya takataka akifikiria nimekufa. Lakini mimi nikalala hapo kama jisikii. Saa 4 ya mchana ndio nilijisikia. Hiyo siku iliyofuata. Hiyo siku iliyofuata. Nikaamka, nikaanza kuitana. Juu nilishindwa ni wapi niko. Sikumbuki venye nilikuja. Sasa ndio nilikaa hapo chini, venye nilitana nikasikia kuna mwenye anasikia. Juu hiyo shimo ni kama hii jikoni. Sasa mimi niko ndani. Sasa labda mtu akue juu anivurute ndio nitoke. Sasa venye nilikuwa hapo ndani, nilikaa chini nikaanza kufikiria venye kulienda. Ndio nikafikiria labda alinigonga akanitupa na huko. Ndio niliamuka, nikaanza kuitana bado. Nikaanza kuitana nikirusha mawe ndio waone kuna mtu. Nachukua matakataka narusha nje. Kuna sasa sijuangi ni wa Masai ama walikuwa akina nani, walikuwa wanachunga hapo. Ndio akakuja akachungulia akaniuliza, msichana sasa hiyo sina nguo. Niko hivyo, niko uchi. Akaniuliza ni nini unafanya hapo? Sasa si hapo uko uchi? Kwa shimo la takataka si ulikuwa unakaa mtu ambaye amepoteza fahamu? Akaniuliza ni nini unafanya hapo? Nikamwambia nitoe nikuelezee venye kulienda. Huyo mtu alipotea mbio, akaenda. Sijui alifikiria nini. Akapotea akaenda, mimi nikabaki hapo kwa hiyo shimo. Nikaitana, alienda akaendea mama, akakuja na yeye. Kuja na yeye wakaniuliza ni nini? Una nguo na ni nini unafanya hapa? Nikamwambia kwanza nitoeni niwaambie. Ndio huyo mama alinivuruta, akanisimamisha hapo, akaanza kuambia huyo mzee. Hapo ndio nilijua ni mzee wake. Heri hivyo hujamtoa juu ungeletewa maneno. Labda huyu ni mwenda wazimu. Ndio nakwambia. Alitoa leso yenye alikuwa amejifunika, akanifunika hivi kama mtu anaenda kuoga. Akaniambia kwenye ni wapi, nikaanza kumuelezea. Hata hakuacha nimpe story. Akaniambia uende tu, si unajua nyumbani. Nikamwambia uende tu venye ulikuja hapa. Sitaki kujua hiyo story unanipea. Uende uvae nguo. Mimi nilikuja na hiyo leso. Nikakuja nilipitia msituni. Juu nilikuwa naogopa juu niko uchi. Nikakujia msituni, nikakuja mpaka nyumbani. Kuja mpaka nyumbani nikasimama kwa gate. Nikaogopa kuingia. Nikaenda kwa ule mama rafiki ya mamangu. Nikamwambia, nikaitana. Mtoto alikuwa huko peke yake. Akaniambia mama ameenda duka, labda mngoje. Nikakaa hapo. Ako katoto kakaniuliza, "Kwa nini huna nguo?" Nikakaambia nilikuwa kuoga. Na kwa nini wewe ni mchafu? Kalikuwa katoto kadogo. Kwa nini wewe ni mchafu? Kalikuwa kananiita auntie. Auntie, kwa nini wewe leo ni mchafu? Nikakaambia mimi sasa hapo nikaanza kulia. Kakaniambia, "Auntie, kwa nini wewe ni mchafu na unalia?" Nikakaambia enda unitie mama. Sasa kakaenda. Ndio kaliita sasa huyo rafiki ya mamangu akakuja. Sasa venye aliniona akaniuliza, "Juu wewe unatafutwa na baba yako, ulikuwa wapi?" Nikamwambia ati ananitafuta. Sasa nikaanza kumuelezea venye alinifanyia usiku. Huyo mama akasema anaweza jifanya anakutafuta na anajua amekufanyia hivyo. Nikamwambia hata ukienda uulize sister, alisema si kulala kwa nyumba. Lakini nikilala na tukienda kulala tulilala wote mpaka sister yangu. Sasa niliambia huyo mama, enda uulize sister yangu kama si kulala kwa hiyo nyumba. Asubuhi ndio waja nikuta. Ndio akaniambia kaa hapo, niende niangalie kama babako ako
ni mhoji alafu nikuje kuambie vile tutafanya. Ndio alikuja, alienda baka kwa nyumba, hakukuta babangu, akakuta sister yangu. Alihoji sister yangu akamwambia mimi niliacha ametupikia na tumelala, na akaniambia nifunge mlango. Lakini asubuhi hatukumkuta. Ndio huyo mama sasa alikuja akamwambia kaa hapo. Huyo mama alinipea nguo na akaniambia nioge. Ndio alikuja baka kwa nyumba. Akaambia sister yangu apikie huyo mtoto mdogo, akamwakishia jiko. Akamwambia apikie huyo mtoto mdogo kwanza nikakae. Sasa tuone kama babangu atarudi. Ndio tukakaa baka 6 babangu hajarudi. Venye alirudi sasa, venye ule mama alikuja ndio tulianza kukaa. Tukakaa huko sasa kwetu. Akaniambia babako akirudi uniambie na usiambie mtu hii maneno hata nani. Mimi ndio ninaijua mimi peke yangu. Juu ukiambia mtu watakusema sema huku. Usiambie mtu. Ndio nilimwambia sitaambia mtu. Unyamaze, hata sister yako usimwambie. Unyamaze hivyo. Unyamaze na hiyo maneno. Ni mimi na wewe na babako tunajua. Juu babako ndiye alikufanyia hivi. Nikamwambia ni sawa. Mimi nilikaa na watoto wangu wetu baka wa leo sijaiona babangu, hajairudi. Sasa tukanyamaziaga hivyo story. Lakini huyo mama akaanza kunisema. Esa alikuwa ananisaidia, lakini alikuwa ananisema. Juu kama saa hii mtu akikuja unasikia ananiuliza ati ulishikana na babako ukapata mimba. Unashindwa utajibu huyo mtu aje? Sasa unanyamaza tu na unamwambia hapana, mwenye alikwambia alikudanganya. Tukienda naye juu tunaenda naye kibarua sana sana. Unasikia ameniuliza, ameanza sasa tunalima. Si tuko wengi tunalima, anaanza kuambia unajua huyu mamake alipotea na babake alimshikana na akaenda. Sasa kila mahali nikienda, yani kila mtu anajua nilishikwa na nikaachwa na nikapata mtoto. Sasa hata nikienda kibarua saa zingine unaona watu tukilima hapo, unaona watu wanaanza kunisengenya na niko hapo. Saa zingine nashindwa ni kuua huyu mtoto, ni kuua hao watoto ama nifanye nini? Na yeye anakuambia usiseme na ndiye anakusema. Mi ilifika mahali baka nikaenda nikamuuliza juu nikiwa na mimba, venye alijua juu nilikaa baka hii mimba ikakuwa kubwa. Aliniuliza mimba ni ya nani? Nikamwambia sasa nitakwambia ni ya nani. Na mimi ni venye tu sijailala na mtu, isipokuwa venye babangu alinifanyia. Sijailala na mtu. Aliniambia ati kumbe hii mimba ni ya babako. Enda na uko na mamimba ya babako. Labda uwe huyo mtoto, lakini ama uuze huyo mtoto juu mtoto ni wa laana. Mimi nilimwambia hata wacha kwanza nimzae ndio nijue kama nitamuuza ama nitafanya nini. Mimi nilikuwa naambiwa na watu wengi sana nitoe hiyo mimba. Wengine wananiambia venye nitafanya, lakini mimi nilisema hata kama ni wa laana, mimi nitalea mtoto wangu. Sitamtupa na sitatoa ile mimba. Nitamzaa, labda Mungu atake kumchukua. Lakini juu Mungu anajua simi nilitaka. Niliambia Mungu sitatoa hii mimba. Hata nani aniambie, hata pastor aende aniambie, sitatoa hii mimba. Nitakaa nayo. Mimi nilikaa na ile mimba na nikajifungua, nilijifungulia kwa nyumba. Ule mama tu ndiye alikuja, ndio nilituma sister yangu akaenda kumuita na nikajifungua. Sasa venye nilijifungulia kwa nyumba na nikakaa. Alileta chakula mwezi mmoja. Alikuwa ananisaidia kabisa huyo mama. Alileta chakula mwezi mmoja, akarudi akawacha. Akaniambia sasa unaweza enda kibarua. Sasa nilikuwa naachia sister yangu mtoto naenda kibarua. Venye nilikaa nikaona kitu inamea na huku chini. Mtoto alikuwa karibu mwaka hapo. Nikaona kitu inamea na huku chini. Nikashindwa ni nini hiyo inamea. Mimi nilichukua makasi, nienda nikanunua makasi, nikakata kare ka kitu. Nikakata. Nikakata. Juu mimi nilikuwa nashindwa ni nini inamea. Kwani ninakuwa na mara mbili.
Jumi si kwa hiyo na kitu kama hiyo. Nikakata ile kitu. Kukata nikabreed. Lakini si kubreed sana. Nikaenda nikachukua hii mkwanogo, inaitwa aje na Kiswahili? Mti tu. Nikakuja nikaweka. Matawi ya mti. Inaitwa sijui vile inaitwa lakini inatoka maji. Ni matawi ulichukua. Nikakuja nikaweka. Kuweka ile kitu nikaumwa sana. Ikawasha. Nikaweka chumvi ndio ile damu iache kutoka. Na nikaweka mchanga. Sasa venye niliweka mchanga. Sasa juu nilikuwa nasikia uchungu sana, naweka kenye itapoa. Ndio niliona ipoe, nikaenda nikanunua mara moja, nikakunywa, siambii mtu. Nikakuja nikaenda kwa nyumba nikarara. Wakati ulikuwa unakata ilikuwa inatoshana aje? Hivi. Ilikuwa inatoshana hivi. Sasa mimi nikaikatia hapa kabisa. Juu mimi nilikuwa nashindwa ni nini namea. Venye nilikata sasa nilipona na nikaacha kubreed. Na nikaanza kukaa. Tena kumbe hiyo kitu ilihama ikakuja sasa penye pabaya kabisa. Tena ikaanza kumea. Lakini sasa hiyo ilikuwa inamea venye ilitoshana hivi, nikaenda kukata nikasikia uchungu nikaachana nayo. Nasema sasa venye Mungu unataka na mimi fanya hivyo. Mimi nilikaa sana bila kuambia mtu. Mwaka mzima sijaiambia mtu niko na hiyo kitu. Hiyo kitu ilienda ikikua. Ikimea kama hii simu inamea vitu zingine. Venye inakuwa ilikuwa growth. Ilikuwa growth. Inamea vitu zingine. Sasa mimi nikashindwa ni nini inamea. Nikaendaga district Naivasha OC. Nikaambiwa niko na growth na inafaa itolewe lakini wawezi nitoa. Juu sina damu. Ndio nilirudi huku, nilirudi nyumbani na nikaanza kukaa. Nilikaa, siambii mtu, nimenyamaza. Sasa venye nilikaa ndio vidudu zilianza tena kutoka. Nikiwa nimekaa na mtu hivi kama tunapiga story, ananiambia unaona kitu imetoka, sisikii. Sasa imetoka kwa mguu, ananiuliza ni nini hiyo inatoka? Zile vidudu za choo, unazijua. Sikuwa zinatoka kwa hiyo growth. Alafu ninatoa maji inanuka maji mingi. Sasa nilikuwa nashindwa ni nini hii kitu inatoa vidudu, inatoa maji, nasikia uchungu. Lakini saa hiyo sikuwa nasikia uchungu sana. Ndio mimi nilienda nikaambia ule mama venye niko. Akaniambia si nilikwambia unini ule mtoto ndio ile laana ishe. Nikamuuliza hata kama ningetoa ile mimba ndio Mungu angeniwekelea laana mingi. Juu niliua. Akaniambia angekuwekelea juu siwe ulitaka. Nikamwambia mimi siwezi ua mtoto. Lakini nitamuuza. Mimi nilikuwa nimesema nitamuuza ndio ile laana iniondoke. Lakini ule mama ananiambia kitaka kuuza uniambie. Mimi nikamwambia nitakwambia nikimuuza. Nikarudi nikasema nitajiua na nimuue. Sasa venye naenda kujiua kitu kingine inaniambia umejiua umeachia nani sister yako na brother yako. Tena narudi kwa nyumba. Naanza kukaa. Nasema wacha ning'ang'ane mpaka hii kitu labda itaisha. Nikaambiliwa kwa pasta mwingine. Nikaambiwa niende huko ati na mama mwingine ati anatoaga anaombea mtu mambo kama hiyo inaisha mpaka hiyo ya laana. Mimi nilienda nikamwagia ule pasta maneno yangu yote. Kumbe hakuwa pasta, alikuwa mchawi. Alinipea vitu zingine nikuje niweke ile growth. Mimi kuiweka niliumwa usiku mzima hata sikulala. Asubuhi yake kaenda nikaita ule mama. Nikamwambia venye nilipelekwa kwa mtu. Ndio aliniambia huyo si pasta, huyo labda mganga. Ndio tulitoka tukaenda hapa Karate hospitali. Ndio walisema wakaniangalia wakasema hawezi nitibu. Niende Naivasha district. Ndio nilienda Naivasha. Walikutibu wao? Wakunitibu, hata wakunipea dawa. Walinituma tu Naivasha. Na wakaniambia nikienda nisipange laini, niende kama nimeingia. Nilienda na nikaingia huko. Nikaona daktari. Daktari akaniambia
Sasa wewe unaweza ni ward utaenda. Nimeacha mtoto na nimeacha watoto wetu. Nikamwambia mimi ndio nakuwa na watoto wetu, sitaenda ward. Mwezi nipea dawa ya kupunguza uchungu, nirudi nyumbani ama munifanyie operation nyumbani. Mimi sikuwa najua kama mtu anafanyia operation aje. Mimi kamwambia ama munifanyie hiyo operation nyumbani ndio niangalie watoto wetu. Huyo daktari akaniambia, akaanza kunitusi. Mimi nikanyamaza, akaniambia hebu muandikie file aende ward. Sasa huyo mama akaniambia wewe kaa huko mpaka upone, mimi nitakuangalilia watoto. Ndio alirudi sasa na huku akaanza kuangalia watoto. Akaniambia lakini ujue mimi sina uwezo wa kuwapea chakula mara mingi. Sasa mimi nikamwambia sasa nitafanya aje na niko huku. Ndio sasa ni mama mwingine akaniambia hapo, usijari, enda huko, ukae huko we upone. Watoto wataangaliwa na Mungu, na nimeacha huyu mtoto mdogo na ananyonya. Ulitibiwa wakati ulikuwa pale ward? Sikutibiwa. Nilikaa huko ward. Nikakaa, wakaona hakuna mwenye anakuja kuniangalia, wakaniambia nitoke niende. Sasa venye nilitoka, ile growth ilikuwa inatoka hiyo maji, ilikuwa juu ya ile madawa ninapewa. Ilikuwa imeacha kutoka hiyo maji na hizo vidudu. Nikarudi nyumbani. Nilitoka nyumbani Naivasha miguu mpaka huku Karate. Nikakuja nikakuta watoto wetu, hata saa zingine wananiambia wanalala njaa. Nikamwambia msijari, kuna siku mtakula vizuri. Siku yenye mam atarudi ama baba, msijari. Ndio niliingia kwa nyumba, nikakaa. Kukakaa, huyo mama akafika. Akaniuliza, umetibiwa? Nikamwambia sijafanyiwa operation, nimeambiwa nirudi nikae juu hao hawezi nifanya operation. Lakini kuna mama aliniambia huko ati siwezi fanyia operation juu sina mtu ananiangalia. Ndio waliogopa. Nilikaa kwa nyumba venye nilitoka district. Nikakaa kwa nyumba, nikakaa kama miezi 3. Ile kitu ikaanza kutoa vidudu. Ndio niliambiwa na mama jirani nitoke niende Nyayo ward. Na nikaenda Nyayo ward, akanipea 200. Nikaenda mpaka Nyayo ward. Venye nilifika huko sikuwa na pesa ya kuchukua kadi. Kuna mama alikuwa, kuna daktari, nilifikiria ni daktari, sikujua kama ni daktari vizuri. Akaniambia niingie huko ndani. Ndio nilienda na nikaingia huko ndani na wakaniangalia. Ndio waliniambia siwezi rudi nyumbani juu hiyo kitu imenikula sana na siwezi rudi nyumbani na wafanyaje operation kama hizo. Ndio waliniuliza tukuandikie barua ya Kenyatta ama Ngoth. Mimi niliwaambia waniandikia ya Ngoth. Hiyo ni hospitali ya kwa Ngothi. Osia Ngothi. Wakaniandikia, wakaniambia uende saa hii na usirudi nyumbani. Juu ukirudi nyumbani uzidi kukaa utakufa. Kwa hivyo uende nyumbani, uende Osi. Mimi nilitoka hapo miguu, nikaenda mpaka Ngoth miguu. Nilifika huko 6. Kwenda nikashindwa sasa nitaanzia wapi. Nikakaa hapo juu nilikuwa naumwa kabisa. Nikakaa hapo. Venye nilikaa hapo, daktari mwingine sister hawa wanavaa vitambaa zimeanguka hivi. Akapita, akaniuliza ni nini umekaa hapa? Ndio nilimpea hiyo karatasi nilikuwa nimepewa. Akaniambia tuingie, nikaingia. Kuangalia, akaniambia nitarazwa, wanifanyie operation. Sasa ndio walienda, unajua ukienda Ngothi unabuku kitanda. Sasa lazima ningekaa hapo ndio nitafutiwe kitanda. Ndio walianza kuniuliza wazazi wako wapi. Nikaanza kuwaelezea. Nikawaambia mimi hata sina mtu wa kuangalia watoto, nitafanya nini? Wakaniambia wachana na watoto, bora we upone. Unaona venye uko baka hero mwili, nataka upone. Ukipona uende ukatafutie watu, utawakuta na Mungu. Ndio sasa nilikuwa na namba ya huyo rafiki ya mamangu. Nikampigia nikamwambia nimelazwa na nimeambiwa nitaenda operation kesho. Uniangalilie watoto. Akaniambia atakuja huko Ngoth. Nikamwambia ni sawa. Asubuhi yake venye alikuja nilikuwa nimesanya zile chakula watu wamebakisha. Nikamwambia shika hizi, mpelekee watoto wakule. Uambie wakule saa hii,
na wasifunikie sana. Wakule sahi ndio isichache. Wakule sahi na kesho, juu kesho sijui kama nitaenda operation ama nitaamuka ama sitaamuka. Waambie wakule hizo chakula. Mimi siku ya kuenda operation ilifika na nikaenda operation. Sasa venye nienda operation niliamuka vizuri, nikafanyiwa hiyo growth na ikaisha. Kuisha nikaanza kukaa huko. Nilikaa huko miezi 3. Sasa nilikuwa nasanya chakula na pia huyu mama aletee watoto. Nasanya chakula hizo zenye watu wamebakisha huko za hospitali. Nawaambia ni kuku napelekea wanipe nipe watoto wetu. Ndio juu huyo mama alikuwa rafiki ya mamangu, lakini mambo yenye alikuwa anasema nilikuwa naona kama anaweza tesa watoto wetu. Yaani nilikuwa nasanya zile chakula. Naweka kwa sahani. Sahani sasa yenye niko nayo huko hospitali. Mwenye aoni naweka kwa karatasi na zificha. Huyo mama akikuja nilikuwa namwambia usimalize siku 2 kama hujakuja. Naziweka nampea matunda yenye imebakishwa huko. Nampea anakuja nazo. Watoto wetu wanakula, hawatajua kwenye zimetoka. Namwambia usiambie sister yangu juu ni wa roho mbaya. Umwambie tu hizo chakula ulikuwa kuna huko ukapewa ukasema uwalete. Nilikaa huko hivyo nikiwaletea chakula, nikiwapatiania chakula hivyo mpaka nikatoka. Nikatoka huko venye nilitoka huko mimi sikujua venye nilitoka juu hata wakunitisha pesa. Waliniambia tu toka na uende. Na ndio nilitoka na nikakuja nyumbani. Venye nilikuja nyumbani nilikuwa na ugonjwa ya kuanguka. Venye niligongwa na babangu nilikuwa naanguka. Nilianza kuanguka. Venye nilifika nyumbani sister yangu alifurahia sana na akaniambia alikuwa ameambiwa nimekufa. Nikamwambia nani alikuwa amekwambia nimekufa? Hakuniambia, yeye alianza kulia. Nikamwambia sijakufa, niko uhai na nimepona, najua sitagonjeka tena. Akaanza kulia. Akaniambia si niliambia umekufa. Na nilikuwa nashindwa tutafanya nini? Nikamwambia usijali, sijakufa, niko uhai. Sitangu alilia sana. Akaniambia niliambia ulikufa. Sasa baka wanaogopa, baka wananihuza hivi. Niliambia ulikufa Monica, mimi nikamwambia sijakufa, niko uhai. Nikachukua mtoto. Wakaanza kulia wakaniambia kumbe wanaweza tudanganya hivyo ati ulikufa. Nikamwambia sijakufa, niko uhai na msijali. Najua siku moja mtaamini niko uhai. Ndio tulikaa, sister yangu alikuwa anasimamiaga kwa mlango. Juu baka ananiogopa, juu nilikufa. Aliambia nilienda operation lakini sitarudi, nilikufa. Na wataona maiti yangu. Sasa sister yangu alikuwa anakaa mbali, kwanza ananiangalia. Nikamwambia nilikuwa nimepewa 5 lakini sikuzitumia. Nilikuja miguu, nikapata mtu akanipea lift baka huku nyumbani. Hiyo 500 ndio nikuja nikanunua viazi, nikapikia watoto, wakakula. Venye aliona nimepika na nimekula, akaniambia nani kama hujakufa? Nikamwambia sijakufa. Amini sijakufa. Ndio aliniambia mimi tuliambiwa umekufa. Sasa akaniambia na ule mama alikuwa rafiki ya mamangu. Nikamwambia sijakufa. Na uamini sijakufa na nimefanywa operation. Akaniambia sister yangu anapenda Mungu. Aliniambia tuombe. Tukaomba. Akamaliza, yeye ndiye aliomba. Akamaliza akaniambia sasa tutarudi shule. Nikamwambia msijali, hata mimi sijasoma. Kama Mungu anataka msome, mtasoma. Ndio nilianza kukaa. Sasa zile vinonda hazikuwa zimepona vizuri. Sasa unajua siwezi onesha sister yangu mimi ni mgonjwa, ndio asikuwe na stress. Nilikuwa natoka asubuhi naenda kibarua tu nikiwa mgonjwa. Nilikuwa naenda baka kazi ya hoteli. Nikaanza kutoka hizi vitu unaona uso. Nikaanza kutoka. Sasa nikienda hoteli naandikwa baada ya masaa kidogo. Naambia niende nimegonjeka ukimwi. Nafukuzwa. Naambia nitoke niende niko na ukimwi.
sio ukimwi. Nikienda kufulia mtu nguo, ananiuliza ni wapi nimegonjeka. Namwambia, namuelezea juu mimi sijui kabisa ni nini hizi. Namwambia sijui ni nini nimegonjeka. Ananiambia, enda wewe, huwezi nifulia, unaweza niambukisha ukimwi. Sasa kibarua yenye nafanyanga sana ya kulima siambia hivyo. Lakini siwezi fanya ya hoteli, naambia nimegonjeka Pole. sio ukimwi. Take a break, chukua kidogo, pumzika kidogo. Pole. Pole. Pumzika kidogo. Ndio tuweze kuendelea. Sometimes it gets too emotional. Very heavy story. Monica, tueleze mahitaji yako sasa hivi. Ni shida gani kunazo? Usaidizi gani ungetaka kutoka kwa watazamaji wetu? Kitu ya kwanza, wanisaidie watoto wetu wasome, wasikae kama mimi. Hebu tueleze wale watoto unaangalia hapa ni nani na nani na nani? Ni sister yangu na brother yangu na mtoto wangu mdogo. Okay, sasa ni watatu. Ni watatu. Ningetaka sister yangu ako form 1, kwa sasa angeenda form 2. Ningetaka aendelee na shule. Brother yangu ako class 5. Ningetaka hata yeye aendelee na shule, kwa sasa aendi shule, ako tu hivyo. Kitu kingine, mtu angeweza nitibu nipone hii ugonjwa. Niache tu kuambiwa niko mgonjwa. Ningefurahia. Na mtu angeweza nipate pa kukaa, silipi nyumba. Ningefurahia sana. Hapa hii nyumba inatoshanaje? Ni nyumba kidogo tu, nika nyumba kidogo. Iko na rooms ngapi? Iko na room moja. Hapo ndio bedroom, sitting na pahali pa kupikia ama? Hapo ndio mnaishi mkiwa wanne? Tukiwa wanne. Wewe uko na miaka mingapi? Iko na 24. Wewe uko na 24, sister yako? Ako na 13. 13. Brother yako? 9. Na sasa hako katoto kadogo? Kako ndio kanaenda kufikisha 5 mwezi wa 11. 5 years. Okay. Peana nambari yako ya simu ndio mtu yote anaweza kuwasiliana na wewe. Aweze. Na ni biashara gani unaweza taka kufanya? Biashara yenye naweza taka kufanya ni cereal. Yo, unaweza? Naweza. Peana nambari yako ya simu. Namba yangu ya simu ni 0790 61 65 83. Irudie. 0790 61 65 83. Imeregistriwa na jina ya nani? Jina yangu, ID yangu. Ambalo ni? ID. Jina? Monica Waitherero. Monica Wanja Waitherero. Monica Wanja Waitherero. Okay. Asante sana, pole kwa yote ambayo umepitia. Wewe bado ni msichana mdogo. Lakini tuna hope familia kubwa ya Tuko inaweza kukushikilia. Asante. Pole sana. Asante. Na usiogope vile watu wanasema. Wewe kazana. Iweze kusimamia sister yako, brother yako. Sasa huyo mtoto wako. Asante. Na pole. Asante. Tuko family. That's the sad, emotional, heavy story of a 24-year-old Monica Wanja Waitherero. If it has touched you, you can do whatever is within your means to support her siblings, and her child. I don't know what to say, but there is a God in heaven, and he can use you and me to support Monica and her siblings. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko.
Thank you for your support. Let's do this.